na tusiwe wenye macho makavu. Sisi hatujui kutoa machozi mpaka tukate vitunguu. Vijana wetu hawajui kutoa machozi kulia mpaka timu zao za mpira zifungwe. Dada zetu na mama zetu hawajui kulia mpaka actor na actress wafariki katika vipindi na filamu. Wallahi unamwona mtu anakaa angalia kipindi analia. Kwa nini unalia? Fulani amefariki. Na anajua ni tamthilia, ni urongo. Watamani chozi lile lingekuwa katika albukau min khashyatillah. Kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unachangazwa vitu vinavyotuliza ni vitu ambavyo kwamba havina maana kabisa. Lini mwisho tulilia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tukae chemba na nafsi zetu. Tutokwe na chozi, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majanga ni mingi.